mimi si raia wa kigeni, mimi Tanzania halisi na ninapiga kura na nimezaliwa Zanzibar. Asili yako ni kutoka wapi? Wametokea China. Lakini wamekuja hapa kwa biashara, lakini wamekuwa wameomba uraia, wamepata uraia, ndio wametuzaa sisi watoto saba. Walikuja kwa miaka mingapi? Miaka mingi. Ikiwa mimi ni mtoto wa mwisho wa saba, nina miaka 47. Sasa wewe utizame mwenyewe, au watoto wengine wako vipi?